Katika historia ya siasa za Kenya, kuna watu ambao walipanda jukwani na kupigiwa makofi, na kuna wale ambao walibaki nyuma ya pazia wakishikilia nguzo za jukwaa hilo hilo. Wengi hawakuwatambua, lakini bila wao jukwaa lisingelisimama. Daktari Oburu Odinga, mwanasiasa mkongwe, msomi na mmoja wa watu waliobeba uzito wa siasa za Kenya kwa ukimya, kwa miongo mingi, bila kelele, bila drama, lakini kwa athari kubwa. Karibu kwenye kivuli, msingi na msimamo wa ukoo uliochonga siasa za Kenya. Kama hujapata kusubscribe, na kuomba upate kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Turn on notifications ili kupata yote tunayoposti ndani ya Moto TV Kenya. Oburu Odinga. Daktari Oburu Odinga alizaliwa kwa jina la Oburu Ng'ong'a Oginga Odinga tarehe 15 Oktoba mwaka 1943, Sakwa, Siaya. Alikulia katika familia yenye historia kubwa ya kisiasa, akiwa mwana wa marehemu Jaramogi Oginga Odinga, mmoja wa viongozi wa mapambano ya uhuru wa Kenya. Utoto wake ulijazwa na maadili ya umma, elimu na mazungumzo ya kisiasa ambayo yaliunda msingi wa busara, tahadhari na uongozi, vigezo ambavyo anavitumia hadi sasa katika maisha yake ya siasa. Leo, akiwa na umri wa miaka 83, Oburu Odinga ni muhimili wa historia ya kitaifa, mtu ambaye uzoefu wake wa maisha na siasa hauwezi kupuuzwa. Maisha yake binafsi yamehifadhiwa kwa heshima, familia yake ikibaki msingi wa maisha yake bila kuingiliwa na kelele za siasa za umma. Alizaliwa katika familia ambayo historia yake imefungamana moja kwa moja na kuzaliwa kwa taifa la Kenya. Akiwa mtoto wa Jaramogi Oginga Odinga, mmoja wa waanzilishi wa taifa na makamu wa kwanza wa rais, Oburu alikulia katika nyumba ambako siasa haikuwa mada ya habari, bali ilikuwa maisha yenyewe. Aliona mapambano ya uhuru yakigeuka kuwa mapambano ya madaraka. Alishuhudia urafiki wa kisiasa ukigeuka uadui, na matumaini ya taifa jipya yakianza kupimwa na uhalisia wa dola. Tofauti na matarajio ya wengi, Oburu hakuchagua njia ya makelele. Hakuwahi kuwa mwanasiasa wa mikutano mikubwa au kauli kali za kuchochea hisia. Alikuwa mtu wa kusikiliza kwanza, kufikiri kisha kuzungumza. Elimu yake katika masuala ya sayansi na afya ilimjenga kuwa mtu wa mantiki, takwimu na athari za muda mrefu. Alielewa mapema kwamba siasa bila fikra ni kelele tupu, na taifa haliwezi kujengwa kwa kelele pekee. Alipoingia rasmi katika siasa za taifa, Oburu Odinga alibeba mtazamo wa kipekee, akiwa mbunge na baadaye waziri katika serikali za awamu tofauti. Alihudumu katika wizara nyeti kama nishati na hata fedha kwa muda. Hakujulikana kwa scandals, hakutajwa kwa vita vya maneno, bali kwa kazi ya kimya na maamuzi yaliyohitaji uelewa wa mifumo ya serikali. Alikuwa ni aina ya kiongozi ambaye athari zake zilihisiwa zaidi kuliko zilivyoonekana. Bungeni, Oburu alikuwa sauti ya hoja, akizungumza kwa historia, kwa kumbukumbu na kwa uelewa wa jinsi dola inavyofanya kazi. Wakati siasa za Kenya zilianza kubadilika na kuwa za jazba, matusi na baadaye mitandao ya kijamii, Oburu alibaki kuwa mwakilishi wa kizazi cha wanasiasa walioamini mijadala ni silaha, si kelele. Kwa wengi wa Wakenya, jina Oburu Odinga limekuwa likitajwa sambamba na ndugu yake mdogo, hayati Raila Amolo Odinga. Raila alikuwa uso wa mapambano, sauti ya barabara na alama ya upinzani wa moja kwa moja dhidi ya dola. Oburu kwa upande mwingine alikuwa nguzo ya nyuma, mshauri, mlinzi wa misingi ya familia na mtu wa kupima hatari kabla ya kuruka. Wawili hawa walikuwa tofauti, lakini walikamilishana.
Katika nyakati ngumu za mapambano ya kisiasa, kukamatwa, kupigwa na kufungiwa, Oburu mara nyingi alikuwa sauti ya tahadhari, sio kwa sababu ya woga, bali kwa sababu ya uzoefu. Alielewa gharama ya mapambano, sio tu kwa mwanasiasa, bali kwa familia, jamii na taifa zima. Alijua kwamba ushindi wa leo unaweza kuwa mzigo wa kesho kama haukupimwa vizuri. Kadri miaka ilivyosonga na hayati Raila Amolo Odinga akachukua nafasi ya mzee wa taifa, mpatanishi na mwanadiplomasia wa bara la Afrika, Oburu alibaki kuwa mzee wa busara wa ndani. Hakuhitaji kamera ili awe na ushawishi. Alizungumza kwenye vikao vidogo, kwenye mikutano ya faragha, na mara nyingi alisikika zaidi kwa wale waliokuwa karibu na maamuzi makubwa ya kisiasa. Leo hii Kenya iko katika kipindi kingine cha mpito. Gharama ya maisha imepanda, wananchi wamechoka na siasa zimegawanyika kwa misingi mikali. Chini ya uongozi wa William Ruto, taifa limeingia katika mjadala mkali kuhusu mwelekeo wa uchumi, haki ya kijamii na nafasi ya upinzani. Na katika mazingira haya ndipo jina la Oburu Odinga linaibuka tena, likitajwa kama sauti ya kumbukumbu katika taifa linalosahau haraka. Ndani ya Azimio, ndani ya jamii ya Luo na hata miongoni mwa wachambuzi wa siasa, Oburu anaonekana kama daraja kati ya kizazi cha mapambano na kizazi kipya cha siasa. Sio mwanasiasa wa kuchochea hasira, lakini pia sio wa kukubali kila jambo kimya kimya. Msimamo wake ni wakati wa kusikiliza, kupima na kuchagua vita vya maana. Kadri macho yanavyoanza kuelekezwa mwaka 2027, maswali ya urithi wa kisiasa yanazidi kuwa mazito. Je, upinzani utachagua kelele au busara? Je, historia itaheshimiwa au itasahaulika? Katika maswali haya, Oburu Odinga anasimama kama kumbukumbu hai ya safari ndefu ya siasa za Kenya. Mtu anayeona mwanzo, akavumilia katikati, na sasa anaangalia mwisho wa sura moja na mwanzo wa nyingine. Hii si hadithi ya mwanasiasa aliyekuwa madarakani kwa muda mrefu, bali ni hadithi ya mtu aliyekuwa karibu na madaraka, karibu na mapambano na karibu na maamuzi yaliyobadilisha mwelekeo wa taifa. Ni hadithi ya kivuli ambacho kililinda moto usizime. Ni hadithi ya msingi ambao haukuonekana, lakini bila huo jengo lingesambaratika. Na katika Kenya ya leo inayopambana na kelele nyingi kuliko fikra, simulizi hii ya Oburu Odinga inabaki kuwa swali wazi kwa taifa. Je, tutaendelea kuchagua makelele au tutarudi kusikiliza sauti za busara kabla hazijapotea kabisa? Salia ndani ya Moto TV Kenya, moto sana, ambapo tunachambua masuala ya kisiasa na hata kukupasha kinachoendelea ndani na nje ya taifa letu tunalolipenda Kenya. Mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Pia tia comment yako kwenye comment section. Ni kipi kinakufurahisha kuhusu Daktari Oburu Odinga?